الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu, kisha kajalia nguvu baada ya unyonge, kisha kajalia baada ya nguvu unyonge tena na ukongwe. Anaumba atakavyo, na ndiye mjuzi mwenye uweza. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'ah kadhalika kanu yufakun. Na siku itaposimama saa wakosefu wataapa kwamba hawakukaa duniani ila saa moja tu. Hivyo ndivyo walivyokuwa kipotozwa. Waqala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Fahadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Na waliopewa elimu na imani watasema, hakika nyinyi mlikwisha kaa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya kufufuliwa. Basi hii ndiyo siku ya kufufuliwa, lakini nyinyi mlikuwa hamuijui. Fayawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum wala hum yusta'tabun. Basi siku hiyo hautawafaa waliodhulumu udhuru wao, wala haitotakiwa toba yao. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun. Na hakika tulikwisha wapigia watu kila mfano katika hii Qur'an, na ukiwaletea ishara yoyote hapana shaka waliokufuru watasema, nyinyi si chochote ila ni waongo. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopiga muhuri kwenye nyoyo za wasiojua. Fasbir inna wa'da Allahi haqq wa la yastakhiffannaka alladhina la yuqinun. Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, wala wasikupaparishe hao wasiokuwa na yakini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na tole la mani, mkawa dhaifu hamna nguvu, kisha akakujalieni baada ya unyonge huo mkawa na nguvu, akakukuzeni hata mkawa watu wazima, kisha akakufanyeni baada ya nguvu hizi mkawa na udhaifu wa uzee na ukongwe. Yeye huumba atakavyo, na yeye ndiye mjuzi wa kupanga umbaji wake, mweza wa kuleta atakacho. Na siku itapofika saa ya kiyama, makafiri wataapa kwamba hawakukaa duniani au makaburini mwao isipokuwa kwa muda wa saa moja tu. Na mfano wa mwendo kama huo ndivyo mashetani walikuwa wakiwaendesha duniani, kuachisha haki na kuwapeleka kwenye upotovu. Na waliopewa ujuzi na Mwenyezi Mungu nao ni manabii na malaika na waumini watasema, bila shaka nyinyi mlikushaka katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na amri yake mpaka siku ya kufufuliwa. Basi hii ndiyo siku ya kufufuliwa mlioikanya, na lakini nyinyi duniani mlikuwa hamjui kama hii ni haki kwa ujinga wenu na mapuza yenu. Basi siku hiyo watafufuliwa watu, hakutowafaa kitu makafiri kutoa udhuru wao kwa kukanya kwao na kuwakadhibisha kwao mitume wao, wala hata wataka mtu yoyote wafanya jambo la kumridhi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wao wamekwisha kudharaulika mbele yake na wamefukuzwa kutokana na rehema yake. Na kwa ajili ya uongofu wa watu, tumebainisha katika Qur'ani hii kila mfano wa kuongoza kwenye njia ya uongofu,
Na wewe kuwaletea kila muujiza bila shaka makafiri kwa kupita hadi nda yao na ugumu wa nyoyo zao. Watasema wewe na wao wanao kufuata si chochote ila ni waongo tu katika huo wito wenu. Na muhuri kama huu umepigwa juu ya nyoyo za hao wasioijua tauhidi miongoni mwa majahili. Ewe nabii, yavumilie maudhi yao. Hakika hadi ya Mwenyezi Mungu kupa ushindi juu ya maadui wako na kushinda kwa Uislamu juu ya dini zote ni kweli isiyogeuka kabisa. Wala wasiomuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake wasikuletee dhiki na ukaiacha subira.